Kwa mapenzi ya Mungu atakuwa gavana wetu wa Mombasa. Watu wa Kongowea, UDA, kazi ni kazi. UDA, UDA, sisi tuna imani tutabadilisha Mombasa. Tutahakikisha katika hapa soko wafanyikazi na wafanyabiashara wa chini tutaondoa zile kodi ambazo zitaathiri bei ya chakula, so that hustler apate kula. Tutahakikisha tumeleta huduma katika Kongowea market, na tutahakikisha sisi tumeinsure hii Kongowea market kutoka athari za moto na athari zote ambazo zitaathiri wale wafanyabiashara wadogo. Sisi ni watu wa bottom up, na sisi tunamtafuta William Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Maana sisi tunaamini hatutaki kuunda serikali ya ukabila. Tunataka kuunda serikali ya Wakenya wote. Hatutaki serikali ya Mjaluo, hatutaki serikali ya Mkikuyu, hatutaki serikali ya Mbaluya, hatutaki serikali ya Mkalenjin. Tunataka serikali ya Hustler Nation ambayo inawakilishwa na William Samoei Ruto. Na mimi pia nawaomba kura yenu niwe governor, ili tuweze kurekebisha Kenya na Mombasa nzima. Mungu awabariki, mkae salama wa salimu. Aya, asante sana Mheshimiwa Sarai. Watu wa Kongowea, mimi najua nyinyi ni watu wa shughuli. Mimi sitaki kuwakalisha hapa kwa sababu nyinyi ni watu mko na shughuli. Mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mimi nawauliza, mtatupatia Moha huyu tutembee na yeye?